Hi everyone, welcome to the empty room. Today I'll be doing Kwetu Pazuri by the Ambassodors of Christ, and I hope that you're going to be blessed. Ambapo hatutatengana hapo nyumbani kwetu hakuna makaburi wala hakuna vyandarua maana hakuna malaria kwetu ni pazuri nakwambia najua nawe ndugu yangu unayo hamu kufika huko kwetu pazuri nimeshapa kumbuka ninayo hamu kuishi na mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu sipati picha ya watakaofika kwetu binguni hii dunia imejaa shida kama ujui nenda hospitali kaone lakini kwetu hakuna fani ya tabibu watakatifu watachuna majani ya mti wa uzima wawe na afya tahukua magonjwa tabu tutaziacha zote hapa duniani kwetu pazuri nimeshapa kumbuka ninayo hamu kuishi na mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu sipati picha ya watakaofika kwetu binguni mpendwa njoo turudi nyumbani asubuhi yaja tuyakimbie ya dunia atakayekosa hapo kweli ni hasara haya matatizo ni mitego ya shetani ili tushinde kufika nyumbani kwetu pazuri lakini kwa jina la Yesu tumemshinda tunaenda kwetu pazuri nimeshapa kumbuka ninayo hamu kuishi na mwokozi wangu kwa amani na furaha tena kwa ajabu sipati picha ya watakaofika kwetu binguni sipati picha ya watakaofika kwetu binguni sipati picha ya watakaofika